Farao aliposikia tafsiri na akaelewa kwamba nimetafsiriwa hii ndoto, Biblia inaniambia kwamba akawaambia wa Misri wote, tumpate wapi tena mtu kama huyu ambaye roho wa Bwana anakaa ndani yake? Tumpate wapi tena mtu kama huyu ambaye roho wa Bwana anakaa ndani yake? Unajua, akamwambia, tangu leo ninakuzuilia tu kwenye kiti cha enzi, lakini utakuwa makamu wangu kama waziri mkuu. Akamvika mamlaka, akamwambia, nenda kafanye kadiri uonavyo inafaa. Sasa shida iliyoko hapa, ukiwa manager, ukiwa kiongozi kwenye kampuni, hautaki mtu mwingine afanye. Yaani unataka uonekane wewe peke yako. Ukiwa mhubiri uimbe wewe, uhubiri wewe. Ukiwa solo uimbe wewe, asiimbe mwingine kabisa. Ukiwa kiongozi asiinuke mwingine akawa na influence, hautaki. Ukishaona mtu ambaye anaogopa, Waswahili wanasema unaogopa kivuli chako, upo karibu na kufa, wewe ni marehemu mtarajiwa. Ukishaanza kuona ukienda mahali unaogopa kivuli chako, tayari ushakuwa msukule. Nachotaka kufundisha hapa, tumia watu. Na kile kilichotokea katika maisha ya kawaida ya watu wengine, kwa kweli lazima tukiangalie sana. Farao akamwambia Yusufu, wewe utakuwa president, utakuwa waziri mkuu, na mimi nitakutawala na kukuzidi kwenye kiti cha ufalme peke yake. Lakini hatuwezi kupata tena mtu kama huyu. By your destiny, use people. Tumia watu wengine kwenye organization. Angalia watu wenye uwezo, watumie. Na wengine wasiokuwa na uwezo waandae ili kesho watumike. Kwa sababu kama Farao angemuua Yusufu, angekill destiny yake. Kama asingemtumia, angeua hatima yake. Kwa hiyo Farao akakubali kumtumia Yusufu. Lakini sio hivyo tu. Biblia inasema ya kwamba Farao akampa mamlaka ya kutembea na kufanya kazi na watu ambao wanaishi lakini ofisini, unabanwa uko chini ya kia, usije ukajigusa ukafanya hivi, yani unafanya ni kuzalishia kampuni, lakini mwenye kampuni mwenyewe hataki. Yani sijui ni uchawi au ni roho gani, uelewe. Na kuna watu wanafanya kazi ofisini kwa shida, utafikiri ni za kwao, kwa taabu. Wamekaa na mabosi ambao hawataki. Ila wewe ni Yusufu tu. Bwana amekubariki na kukubariki, atakubariki. Hallelujah.